pendwa karibu tena katika sehemu hii ya tatu ya masomo yenye kichwa kinachosema kwa nini hupaswi kamwe kuogopa yanayotoka katika uh, vitabu vya mwanzo sura ya 14 na 15 ni kweli kabisa ulimwengu tunaoishi una vitu vingi vya kutisha vingi mno na sababu za kuogopa ziko kila upande lakini neno la mungu linatupa sababu nzito na nyingi zaidi kwa nini haupaswi si paswi kuogopa tuombe baba wa mbinguni asante kwa nafasi nyingine ambayo umetupa ya kulisoma neno lako tunaomba neno hili litutie nguvu litusaidie tushinde hofu neno lako lina nguvu na tunaomba bwana lisikike katika masikio ya mioyo yetu leo kwa kuwa tumeomba kwa jina la yesu amen um, karibuni tuelekeze mawazo yetu tena kwenye sura hii ya kumi na nne ya kitabu cha mwanzo ambapo leo hii tumeitwa kuwa waadilifu wazo ambalo tunaenda kulitafakari leo ni wazo muhimu sana wazo la uadilifu tunaishi kwenye ulimwengu ambao umeporomoka kimaadili na uadilifu ni kanuni kubwa sana ya ushindi ni baraka ya mungu waandama waadilifu waadilifu na katika kisa hiki tunamwona abraham ameshinda somo lililopita tuliona ameenda kumwokoa lutu na vijana tu mia tatu kumi na nane alienda akapiga wafalume wanne wakubwa ambao wafalume watano wa mabonde ya sodoma walishindwa kabisa kuwapiga lakini abraham kwa jeshi la familia yake alishinda alipokuwa ameshinda swali linakuja je alifauru kushinda jaribu la kushinda alifauru kushinda jaribu la mafanikio wengi wetu huwa tunajaribiwa na kushindwa unaposhindwa unaingia kwenye jaribu ukiferi mtiani unaingia kwenye jaribu ndoa ikiwa kwenye matatizo mambo hayaendi vizuri unaingia kwenye jaribu umeshindwa kupata ajira nzuri unaingia kwenye majaribu kwa sababu ya vitu ku, ku, kutokwenda vizuri basi tunajaribiwa wengi sana wanajaribiwa pale ambapo wanashindwa lakini wakishinda wakapata mafanikio wengi hudhani ya kwamba mambo yanakuwa mepesi lakini kuna jaribu kubwa sana la mafanikio abraham analishindaje ili jaribu la mafanikio analishindaje ameshinda sasa amemuua kendo la oma nchi zile zote kumi na mbili zinashangilia abraham amemuua kedo laoma ameokoa familia ya lutu ameokoa jamaa ile yote ameiokoa abraham sasa anarudi ana mach akirudi nyumbani amerudi na wale aliowaokoa amerudi na mateka ambao ameteka ame ya, ya, ya mali ambazo walichukua kutoka sodoma amezirudisha mali zote na familia vimerudi amefanikiwa anatembea kwa ushindi ni nani sasa anayekutana naye abrahamu anakutana na watu wawili watu wawili muhimu sana watu wawili mashuhuri sana ambao huenda wewe na mimi we tungelipenda wengi wetu wengi wetu tungelipenda tuwe na fursa za kukutana na aina hiyo ya watu kwa sababu ni watu muhimu kwenye jamii mtu wa kwanza ambaye anakutana na abraham ni huyu tunayemsoma katika sura ile ya kumi na nne tusome mstari wa kumi na saba abraham aliporudi kutoka kumpiga kedo la oma na wale wafalume waliokuwa pamoja naye mfalume wa sodoma akatoka amlaki katika bonde la shawe nalo ni bonde la mfalume Uu, mfalume. mfalume mwenyewe ametoka ikulu kwenda kumpokea abraham kwa sababu ya ushindi huu mkuu ambao abraham ameupata anapokelewa na nani na mfalume wa sodoma na mfalme huyu wa sodoma anamwambia nini mstari wa 2 h mfalume wa sodoma akamwambia abraham nipe mimi hawa watu na hizo mali uchukue wewe akamwambia mfalume wa sodoma nimeinua mkono wangu kwa bwana mungu aliye juu sana muumba mbingu na nchi ya kuwa sitatwa uzi wala gidamu ya kiatu wala chochote kilicho chako usije ukasema nimemtajirisha abraham isipokuwa hivyo walivyokula vijana na sehemu za watu waliokwenda nami yani aneli eskoli na mamle na watwae wao sehemu zao hmm. wachache sana wana uwezo wa kulishinda jaribu hili wachache sana amebeba dhahabu fedha mali anarudi navyo kutoka kwenye vita kuna vile ambavyo vilikuwa ni mali ya wale waliotekwa lakini kuna vile ambavyo vilikuwa ni mali za akina kedolaoma ambazo hizo vyote alivibiba wanakuja navyo na anakutana na mfalume abraham alikuwa mtu smart sana mtu mwenye akili kabisa watumishi wa mungu ana akili nzuri abrahamu alikuwa na akili nzuri sana na alikuwa ana uwezo mzuri wa kivita alipokwenda kupambana alipitia barabara moja na anapotoka kupambana hakurudi kwenye hiyo hiyo njia anapitia barabara nyingine ambayo ndipo kuna bonde la mfalume bonde la shawe na huko anakutana na mfalume mashauri haya um, ni nani mwingine anayekutana naye mtu wa pili mwingine muhimu sana mstari wa 18 na melkizedeki mfalume wa salemu akaleta mkate na divai naye alikuwa kuhani wa mungu aliye juu sana akambariki akasema abraham na abarikiwe na mungu aliye juu sana muumba wa mbingu na nchi aimidiwe mungu aliye juu sana aliyewatia adui zako mkononi mwako abraham akampa fungu la kumi la vitu vyote mtu wa pili muhimu sana melkisedek watu wameuliza maswali mengi kuhusu melkizedek ni kweli yapo lakini maelezo yaliyoko kwenye biblia yanatosha kujifunza kitu kuhusu melkizedek neno linamsema kwamba melkizedek alikuwa mfalume wa salem lakini pia alikuwa kuhani wa mungu aliye juu sana katika biblia mtu wa pekee mwenye sifa hizo mbili ni yesu kristo peke yake ambaye ndiye anabeba sifa ya ufalume na sifa ya ukuhani katika zama zote za wana wa israel mfalume alikuwa hachanganywi kabisa na kuhani mfalume alikuwa mwingine kuhani alikuwa mwingine lakini melkisedek alibeba zote mfalume wa salemu na kuhani na sifa hizo ziko kwa yesu peke yake waibrania sura ya saba imejadili swala hili lakini basi turudi kwenye wazo la kwamba alikuja na amekuja naye kumlaki abraham na amekuja kama kuhani ameleta mkate ameleta divai vifaa vya kafara kana kwamba anakuja kuongoza ibada ya kumshukuru mungu na anapotoa baraka zake ni kana kwamba anamkumbusha abraham ushindi huu ni mungu amekupa anamhimidi mungu wa mbinguni ambaye amewaweka maadui wa abraham chini ya miguu yake watu wawili muhimu sana wanakutana wa na abraham akiwa njiani kurudi kutoka kwenye vita hii kubwa iliyompa ushindi tunajifunza nini kutoka katika um, mkutaniko huu kitu cha kwanza cha kutia moyo sana cha kukufanya wewe na mimi tusiogope ni ukweli kwamba mungu ana watu wake katika kila kona melkisedek tunaongea habari ya melkisedek anapatikana katika nchi ya kipagani nchi ya watu wanaoabudu sanamu anapatikana mtumishi wa mungu anayeitwa melkisedek habari njema ni hii daima mungu hubakiza masalio miale ya nuru hata katikati ya giza nene wakati wa giza kuu wakati biblia zimechomwa moto na waaminifu wa mungu wameuawa alijibakizia masalio hata leo katikati ya giza nene la kiroho mungu ana waaminifu wake hajawahi kuizima nuru apajawahi kuwa na wakati ambapo hapakuwepo wabeba nuru daima wamekuwepo na wengine wamekuwepo kwenye maeneo ambayo hawakutegemewa hawakutegemewa kabisa daima ana masalio hakuwa melkisedeki peke yake kutoka sura ya pili mstari wa kumi na sita tunakutana na kuhani mwingine wa midian baba mkwe wa moses jethro ajabu katikati ya midian watu ambao walikuwa wamea, wameacha kumwabudu mungu na tayari ibada za sanamu zilikuwa zinaibuka alikuwepo mtumishi wa mungu katika jangwa la mdan mungu daima ana watu kila mahali mungu ha, hana upendeleo huenda tungedhani watumishi wa mungu wanapatikana tu israeli kwa wayahudi peke yake la ukweli kwamba neno la mungu linahubiliwa katika bara la afrika ambalo lilikuwa linajulikana kama bara la giza ni ushahidi ya kwamba hakika mungu hana upendeleo hakuna jamii inayoweza kudai ya kwamba ina giza nene sana nuru ya mungu haiwezi kupenya nuru ya mungu inapenya hata giza liwe kubwa kiasi gani eliya alilia akasema wamewaua manabii wote na nimebaki peke yangu mungu akamwambia eliya hapana wako elfu saba ambao hawajampigia magoti bahali wala kuzibusu sanamu zake wapo mungu daima ana masalio na unajua yawezekana ni wewe mpendwa unayesikiliza yawezekana ni mimi yawezekana ni mtu fulani ambaye amejikatia tamaa akadhani ya kwamba yeye hayuko katika taifa takatifu mm -mm. hata katikati ya jamii zenye giza zenye uchawi zenye ulevi zisizomjua mungu mungu ana masalio wake na waweza kuwa ni wewe naweza kuwa ni mimi nuru yake ina ng'aa twaweza sisi tukajiunga kwenye jeshi kubwa la wabeba nuru katikati ya giza nene lililoko leo na sifa yao ni moja wanalishika neno la mungu wakati dunia imeliacha neno la mungu dunia imezikanyaga amri za mungu dunia imeingiza mambo ambayo hayapo katika ibada sahihi ya mungu na wanalitumia jina la yesu kushibisha matumbo yao waweza ukawa miongoni mwa masalio waliosalia katikati ya giza nene alipatikana melkisedeki katikati ya giza nene la kiroho leo yawezekana ni wewe yawezekana ni mimi tunaotakiwa kusimama katika zamu zetu mungu hana kabila mungu hana mbali mungu hana kijiji mungu hana ukoo anawapenda wote anatupenda wote akituita ametuita wote sisi ni watoto wake bila kujali tunatoka kabila gani tunatoka taifa gani tunatoka lugha gani tunatoka jamaa gani ametuita wote kuwa wabeba nuru twende tuibebe nuru hii tumulike gizani anakupenda ananipenda bila kujali jamii yangu inaniambiaje waliuliza kuna jema linaweza likatoka nazareti yawezekana familia yako ndio nazareti ya leo yawezekana kabila lako ndio nazareti ya leo linajulikana kwa uwasi na kwa kumwacha mungu kama ilivyokuwa kanani na mataifa yaliyokuwa yakizunguka kipindi hiki cha abraham lakini bwana alimficha melkizedek nuru mfalume wa salemu kuhani wa mungu aliye juu yawezekana ni wewe yawezekana ni mimi yawezekana ni mtu fulani ambaye anajidhani yuko nje kabisa ya familia ya mungu ametuita katikati ya maasi katikati kati ya giza nene tuwe wabeba nuru usidharau mtu mungu hana upendeleo alimuita kornelio kama alivyomuita petro alimuita paulo kama alivyomuita matayo aliwaita yunani wasiotailiwa kama alivyowaita wayahudi amewaita wa afrika kama alivyowaita wa, wa marekani amewaita wahindi kama alivyowaita watu wa ulaya hana upendeleo tunapokwenda kwake tusimame kifua mbele kama watoto kwenye familia ya mungu lakini kitu cha pili cha muhimu ambacho najifunza katika kutaniko hili abraham ni mwangalifu sana katika uhusiano wake na pesa mali mali amekataa ushauri wa mfalume kwamba abraham ulichofanya ni kikubwa inatosha hizi mali walizotuchukulia wakatuibiaibia hizi na nini chukua mimi nirudishie watu tu abraham akasema sitachukua hata uzi siyo yangu siyo yangu Siyo yangu siwezi kuchukua isija ikaonekana kana kwamba nilienda kupigana ili nipate utajiri shina la mabaya mengi ni kupenda pesa dunia imearibika leo ujangili ujambazi ukahaba na maovu ya hali ya juu kwa sababu ya pesa pesa chanzo na mzizi wa maovu mengi wako wapi waaminifu wa leo mungu anatafuta waaminifu ambao watakuwa wakweli watasimamia ikweli hata mbingu zidondoke wakweli ambao ukichukua pesa ukampa noti ya shilingi elfu kumi elfu moja elfu tano mia moja mia mbili ukamwambia nitunzie utaikuta kama ulivyoiacha hata igusa heli ya lana na njaa heli yafe siyo yake sio yake na sio hapo tu kwenye mambo mengi nikikuachia kwamba unitunzie nyumba yangu nitaikuta kama nilivyoiacha nitunzie baskeli yangu nitaikuta kama nilivyoiacha nitunzie mazao yangu nitayakuta kama nilivyoyaacha sitayagusa si yangu sitagusa mwanamke asiye mke wangu si wangu sitagusa mwanaume asiye mume wangu si wangu waadilifu wako wapi leo ambao watasimamia kweli kwa gharama yoyote ile hawatagusa visivyo vyao hawatafanya mizaa isiyo na adabu kwa wake na waume wasio wao hawatafanya vitu visivyo na heshima kwa sababu ni waadilifu lakini hmm. abraham aliye katika mateka aliyochukua kulikuwa na zile mali ambazo zilikuwa ni za wale wafalume jeuli hazikuwa za sodoma hazikuwa za vijana wanaopigana hazikuwa zilimstahili yeye aliyekuwa anaongoza majeshi hata hizo abrahamu akasema sio zote zangu sehemu ya kumi ni zaka ya mungu hmm. akarudisha Zaka. tumesema kuna mambo mengi yanasemwa mara ya kwanza katika visa hivi viwili kwa mara ya kwanza neno zaka linatajwa kwenye biblia na linatajwa wakati wa israeli hawajazaliwa bado wala taifa la israeli halipo kwa hivyo zaka haikuwa utaratibu wa taifa la israeli zaka ni utaratibu wa mbinguni kwa miaka yote ya kwamba kwa maongeo ma, ma, ma na mibaraka yote mungu aliyonipatia ananidai kumwabudu kwa kumrudishia sehemu ya kumi kama amenibariki kwa elfu moja ananitegemea nirudishe moja kama amenibariki kwa elfu kumi ananitegemea nirudishe elfu moja kama amenibariki kwa laki moja ananitegemea nirudishe elfu kumi zaka zaka ilikuwepo kabla ya taifa la israel abrahamu alibarikiwa sana maana alikuwa mwadilifu mwadilifu mkweli na mpendwa wote tunaitwa leo kurudisha zaka kila pato unalopata mshahara wako kabla hata ujafanya chochote mrudishie mungu zaka yake siyo yako nikipata milioni moja laki moja siyo yangu nikipata milioni tano laki tano siyo yangu ni zaka ya mungu abraham alirudisha na zaka ni shariti la mibaraka shariti la mibaraka kwamba iko mibaraka maalum ambayo mungu hwapatia waaminifu wanaomrudishia zaka na akafundisha kwenye neno lake na wanaomtolea sadaka anawabariki sana na hiyo mibaraka wanaoijua ni watoaji wanaijua hiyo mibaraka wanaitoa kwa uaminifu wanaijua mungu anatafuta waaminifu leo ambao ndio yao ni ndio laa yao ni laa watausema ukweli hata mbingu zidondoke kama walisema ndio hata yapinde kushoto na kulia ndio yao ni ndio watasimama kwa ukweli hawatapinda mpendwa endapo utachagua kuwa mwadilifu endapo nitachagua kuwa mwadilifu baraka za bwana zitatuandama na hatutakuwa na sababu kabisa ya kuogopa maana atatubariki atatubariki atakubariki maana wewe ni kipenzi cha moyo wake bila kujali unacheo gani una pesa kiasi gani benki wewe ni kipenzi cha moyo wake itikia wito wake wa kuwa mwadilifu kwa machache na kwa mwengi uwe mwadilifu bwana ana mibaraka yako ipo yako kabisa imeandikwa kwa jina lako usichukue kamwe isiyo yako usitamani mali ya jirani yako hata siku moja ya kaisari mpe kaisari ya jirani mpe jirani vya wengine wape wengine na vya mungu mpe mungu siri kubwa ya ushindi endapo tutachagua leo kuitikia wito wa kuwa waadilifu baraka za bwana zitaambatana nasi na wabarikiwa wa bwana hawana sababu ya kuogopa hata kidogo kamwe wakati dunia ina hofu ina taharuki wabarikiwa wa bwana hawana sababu ya kuogopa kwa sababu mungu wao mwenyezi mwenye nguvu zote anaiendesha dunia hii hajaenda likizo anawazungushia wigo wa ulinzi hawana sababu ya kuogopa ananiita leo niwe mwadilifu anakuita leo uwe mwadilifu je kuna jambo la kurekebisha katika maisha yako ili upate mibaraka hii itikia wito huu wa kuwa mwadilifu tuombe baba asante kwa neno hili limetufundisha somo muhimu sana linalohitajika duniani leo uadilifu umeporomoka baraka zako zimetuacha hofu zimetuingia umetukumbusha leo tukitengeneza maisha yetu tukaitikia wito wa kuwa waadilifu baraka zako zitamiminika kwetu kama zilivyomiminika kwa abraham na hatutakuwa na sababu kabisa ya kuogopa bariki msikilizaji anayetutazama tubariki sisi sote tufanye uamzi leo wa kuwa waadilifu kwa jina la yesu amen